Oh la la la. Kuto najuliza ni kipisi tulofanya. Kuto najuliza ni wapi tumekosea. Najuliza ni kipisi tulofanya. Paka binadamu tu yapitie haya. Hivi yalipangwa, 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 yalipangwa. Yani nakwambia mwani, yani mimi napenda kijana mfanya kazi. Ehe, kama kawaida yangu. Tunajua tena, yani wewe, mimi ni boss. Mimi nina mihela, nina hela hela kwa raha zangu. Unasikia dogo? Ehe, yani wewe piga kazi na wewe upate mlo. Ehe, tunajua wewe ni mchapa kazi sana. Tuingie kati hapo, njoo kwangu hapo. Ehe. Sasa. Karibu. Asante sana. Ehe, na duka langu hili hapa. Ehe. Asante, karibu. Kelo, jisikie uhuru. Weka mzigo kwanza upumzike. We Jake. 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 Kuna udogo Jake. Aliacha duka wazi. Achana naye. Na Jake ndo nani? Jake si mwanangu. Hata nikupe kwanza hela zako. Una change hapo. Change ngapi? 2000 unazo hapo? 2000 sina change. So tafanyaje sasa? Basi chukua nitoe mzigo. Ehe. Sasa kuhusiana na ile kaka, si mimi nakujua. Ida yangu ila change baki nayo. Ina shida. Yaani wewe usiofu, yaani change utaikuta hapa, muda ni muda tu. Yaani wewe jisikie uhuru. Sawa. Eh. Na ulisema Jake ndo mtoto wa ngapi? Yaani Jake ni mtoto wa dada yangu. Yaani naishi naye hapa kama mtoto tu. Sawa. Lakini Jake ananichanganya. Yaani kunichanganya aje? Yaani Jake namwachia duka, unakuta duka anaacha, anaenda kwenye mafundi baiskeli. Okay. Hey. Afu sisi tunaaswa na kazi design kama hii, afu kazi yenyewe kuja ukaa kwenye duka tu, mimi nikatai. Yaani wewe nakupongeza sana. Uzidi kuendelea na hiyo maisha. Yaani kesho utapata mafaka mazuri. Asante sana. Hey. Asante sana shushe mzigo. Asante sana, mimi nitarudi. Ndio, karibu tena. Asante. Koni wacha hapa hapa. Wacha hapa hapa. Asante. Sikiri kugeuza hii. Sasa mimi nitakuja kukifuatia baadaye. Yaani wewe si hofu. Yeah. Yaani nimeshukuru kazi hiyo uliyonifanyia. Yaani nimeshukuru sana, Mungu akuzidie. Ila kwa kuwa una kijana kama mimi. Ndio. Mbali mtu wake. Ehe. Wewe si anko wake. Wewe anko. Hamna tatizo, tuko pamoja anko. Haya. Asante sana. Haya, safari njema. Haya, baki salama. Ndio. Sasa mzigo nikaweke hapa. Sawa. Kioni. Haya. Ikiwezekana tena kuongeza utaniambia. Haya, usihofu. Haya. Kijana huyu ni bala. Ni mchapakazi. Huyu sitamwacha. Katika maisha ya kijana, watu ni kupambana. Bila kupambana, inaboresha vitu vingi sana. Hey, John. Nikukuta hapo nyumbani. Unakuja kuchukua 2000? Sana. Ndugu yangu, sasa hapa bado na buku. Kupambana ndugu yangu. Utajikuta. Una buku tu. Sana. Kwa hiyo nikuletee buku. Aka kizembe ndugu yangu. Kama utakuja kuchukua buku poa. Nimetoja nusu kizembe. Kama una kazi. Inajikuta vitu. Salama brother. Salama kabisa. Napaki hapa bro. Naomba mnisaidie kuniangazia. Afu unajua nini mwanangu? Siku hizi sijielewi, maisha kama yakoje hivi?
na nini tena yule jamaa akimbia nini yeye hata mna shangaa one yapitie haya yalipangwa Kunaitwa mwizi. Sikiliza. Yaani mimi mpe kwa sasa hivi nachanganyikiwa akili. Nashangaa sana. Huu dogo ndio mfanyakazi wangu. Hamjapita mida mirefu, hajaniachia mchanga pale kwangu. Unasikia? Na huyu dogo namwaminia sana mpaka mimi kile kinanichanganya. Kuhusu udogo wetu anaitwa mwizi. Yaani hivi nachanganyikiwa. Na hivi kwa sasa hivi niko na senti yake. Itakuwa ndio maana wikubala na huo mzigo. Huu hapa wa nani wa huu mkosi hapa. Yaani mzee unajua nini? Hii ni mikosi. Kwa sababu gani? Wamekumbana hapo. Hapo kwenye kona hapo. Maana mwizi katokea huku. Alafu brother naye katokea huku. Wote walikuwa vati kwenye nani ya blue. Eh? Eh. Ndio wakakutana hapo wakapishana. Walipopishana, si ndio jamaa akafika hapa, si ndio akaanza kumpiga wakazani yeye ni mwizi. Hata na mimi nimeshindwa kuelewa kwa sababu nimeshangaa gisi walianza kwanza kumpiga. Maana mkaka watu wamempiga sana tu. Nimeshindwa kuelewa. Hata mimi nimeshindwa kuelewa. Yaani sisi tumeshuhudia mchezo wote. Haya. Haya kwa utakuja sasa kuchukua ile change baadaye. Ndio. Na pole sana. Asante. Pole sana mtoto wangu. Pole sana. Pole. Jitahidi tu. Jitahidi tu. Hakikisha ukifika nyumbani kwa onge ili uweze kupata kuona. I have been a damn toy, a pity. Karibu. Okay, tani moja.
Wanama na waje. Pika tu. Teniane basi. Pika da damu na ma. Obozi nge. Wengi anjali. Nzalo oh abe. Oh my god. Mungu pika wana. Ate muemo. Wope. Mama unapelekea mwingine? Eh, leo ni wengi kweli wanachanganya. Sawa sawa. Piga hesabu hapo. Kitu acha ngoo tu. Karibu kaka. Asante sana. Asante damai. Hapo hali yako. Siku nyingi sija hapa. Eh, na siku nyingi sikuoni, unajua hivyo? Eh, kweli. Ah, sijua tena mambo mengi. Unajua mzee wa kazi. Basi niatumia sasa. Nakuuza hapa. Ado. Kwa nini ndio? Kwa nini mkavu? Wali unajua tena damali huyo mzee mambo yake haya. Ala? Anaweza. Mimi naona nakubali sana. Sana mimi. Mimi mwana chapati ni bora kwani. Chapati? Mimi kuna muda nashindwa hata yani nashindwa kutumia nyumbani kwangu eh. Naja tu hapo kwa damali. Mradi nikipiga hapa najisikia kushiba. Labda za familia wewe. Ah mimi familia sina. Ila naishi kibache la yani. Najiuliza ni kipi situlofanya mpaka binadamu tu yapitie haya. Yalipangwa.